Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelako sikio niweze kukusimulia yale ambayo yamejiri. Baada ya utawala wa Kenya Kwanza kuweza kuingia mamlakani mnamo mwaka 2022, ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuwakabidhi uongozi, they had issues with three government officials, top government officials. Kiongozi nambari moja ambaye walikuwa na matatizo naye, hawakukuwa wanaelewana naye kabisa, ni former DCI director George Kinuti. Kiongozi nambari 2 ambaye walikuwa na matatizo naye, hawakukuwa wanaelewana naye kabisa, ni former inspector general Bwana Hillary Mutyambai. Na kiongozi nambari 3 ambaye hawakukuwa wanaelewana naye ni former then vice chief of defense forces Bwana Francis Ogola, ambaye sasa hivi alikuwa ni mkuu wa majeshi, chief of defense forces. Kipindi kile walikuwa wanasingizia kwamba wale watu ndio walikuwa wanataka kuibia William Samoei Arap Ruto ushindi. Wakaweza kuingia mamlakani, wakaanza bado kuweza kutishia viongozi hawa. Sasa kuna kanda ambayo imeweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mbunge wa Kapsaret, Mheshimiwa Oscar Kipchumba Sudi, akiwa amejinasa kwenye kanda, yani amejirecord akimsomea peupe Francis Omondi Ogola. Msikilize. Jeremia Kioni, leo nataka ni kuongeleshe na mtu anaitwa Ogola. Watu walikwenda kutuletea hasara katika taifa letu la Kenya. Jeremia Kioni, kama una watoto wanaweza kusaidia kiakili, ama kama una wajomba ama marafiki wa karibu, wacha mimi nikusaidie. Wacha kusema sijui William Ruto alipata hii, Raila Odinga alipata hii, sijui nani alipata gani. You're not IBC. Wewe sio team ya IBC, wewe sio anything. Wewe ulikuwa unasimama mjumbe kama mimi. Ujiulize kwanza, ulishindwa vipi? Na kama ujui ulishindwa vipi, tell your family to please wakusaidie kiakili. Acha kuhangaika, sijui president, sijui nini. Hiyo ni maneno mengine mbali na maneno ilikwisha. Namba 2. Mtu anaitwa Ogola. Nashangaa vile tunaheshimu jeshi yetu. Wanakuanga na heshima kubwa sana Kenya na discipline. Hawapendangi indiscipline katika jeshi. Sijui mbona Ogola baada ya kazi mpaka leo. Na tuko na watu wengi tutasema kila siku. Hata kuna huyo mwingine wa IP alikuwa anajifanya yeye ndiye anasimamia hapo maneno ya usalama hapo Bomas. Na ndiye alikuwa kateli mkubwa, mkora mkubwa, alikuwa anataka kuleta kumwaga damu hii Kenya. Tutawaambia every day. Lakini kitu tunataka tuambie wa Kenya, msikubali na tutawahi mwaga damu kwa sababu ya hao wajinga. Ukishindwa kura, kwenda nyumbani. Wacha kwenda kuungana pale kusema unajua tukifanya hivi itafanyika hivi, tukipanga hivi itapanga ile. Mungu ni mzuri sana. 2007-2008 tuliona maneno ya haifai. Juicy, walikuwa wamepanga sana. Sijawahi kuona kwanza president mwenye anakuwa current president alafu akakuwa akaenda opposition. Hii ni maajabu. But anyway, Ogola na Kioni, hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Wacha kuhangaika, relax, mwende nyumbani. Na nyinyi jeshi mtuambie, kwenye wanasimamia jeshi, huyo Ogola baada ya kazi kwa nini? Yaani alitembea na mguu yake mwenyewe akaenda Bomas. Akaenda akaongea na aliongea. Akajaribu kufanya alikuwa anajaribu kufanya. Lakini Mungu anapenda Kenya sana, that's why alikataa na akasema lazima tutoe wa Kenya kwa minyororo ya wakora. Can you let me ask you Kenyans, kama Raila Odinga angechukua? It's not about Raila Odinga. Hii inji ingekuwa wapi? Uchumi ingekuwa wapi? Kama saa hii
tuna struggle na walikuwa wamepora kila kitu, walikuwa wanangangana na kuita watoto watu wa hivi. Even President William Ruto confirmed to the nation after appointing Francis Omondi Ogola to the Chief of Defense Forces seat that there before he had some issues with Francis Omondi Ogola. Iti kwamba yeye ndiye alikuwa ameelekea upande wa Bomas of Kenya kuweza kubadilisha kura zake. Totally, it seems that the Kenya Kwanza regime hawakukua wanampenda mtu ambaye anaitwa Francis Omondi Ogola, licha kwamba waliweza kumpea cheo cha Chief of Defense Forces. After this, it seems that the Kenya Kwanza regime had a plan. A plan of number one, firing two of these three people whom they had issues with. Fire former DCI Director George Kinoti and Hillary Mutyambai. From there, they promote Francis Ogola to the top seat. Then after some while, mambo yafanyike jinsi ambavyo yameweza kufanyika sasa hivi. William Ruto yeye peke yake aliweza kutuambia kwamba hakukuwa anataka kumpea Francis Ogola kile kiti. Alikuwa na uwezo wa kuweza kumwacha, but masomo ya Francis Ogola ndiyo yaliweza kumfanya akaingia kwa kile kiti. I appointed General Ogola. General Ogola is among the people who went to Bomas to try on overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job. But that is the military. There's a code of conduct for the military and how politics works in Kenya, Mr. President. Let me tell you, my friend, I had the opportunity. I could have appointed anybody. I had, I think, 10 choices. I didn't have to. You know, there are people who say, oh, you know, William Ruto appointed Ogola because he was the deputy CDF. That's not the case. I made the decision consciously. And I made the decision against the advice of many people. Many people told me, you should not give this, you should not reward this kind of behavior. Okay. But, you know, I also must be sensitive. What exercised my mind? This gentleman has a good track record. Wapenzi watazamaji, sio hao viongozi wawili ambao walikuwa wanamchukia Francis Ogola. Even the Defense Cabinet Minister, Mr. Aden Duale, 2022, said that William Ruto is going to deal with that KDF senior leader who went to Bomas of Kenya to moderate the presidential election. Because kituo cha K24, jinsi ambavyo unaona hapo, mnamo tarehe 17 Jumatatu mwaka 2022 Oktoba, waliweza kuripoti kwamba Aden Duale says Ruto to deal with senior KDF officer accused of forcing Chebukati to moderate presidential election. Defense Cabinet Secretary Aden Duale has confirmed that a senior Kenya Defense Forces tried forcing Independent Electoral and Boundaries Commission Chairperson Wafula Chebukati to moderate the presidential election results. Na kipindi hicho, Chebukati yeye mwenyewe akaja akasema kwamba Francis Ogola alikuwa ameelekea upande wa Bomas of Kenya. Chebukati, in his presentation to the Supreme Court during the hearing of the presidential petition, claimed that Lieutenant General Francis Omondi Ogola, Vice
Chief of Defense Forces asked him to alter the results of the election to force a rerun in the event he was unable to declare Raila Odinga the winner. Na sote tunajua kwamba Francis Ogola alikuwa ameelekea upande wa Bomas of Kenya kulingana na taarifa ambazo tuliweza kupewa, ili kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambapo matokeo ya uchaguzi yatakuja kutangazwa pako na usalama wa kutosha. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini sasa wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, automatically baada ya Francis Ogola kuweza kufariki, Wakenya walianza kufikiria otherwise, the other way round, jinsi ambavyo unafikiria. Kwa sababu Oscar Sudi alikuwa anataka, kama ni uwezo wake, Francis Omondi Ogola aweze kuadhibiwa, afutwe kazi, aondolewe kwa kile cheo. Uliweza kumsikia peke yake akisema hapo. William Ruto aliweza kutuhakikishia kwamba alikuwa na some issues na Francis Omondi Ogola. Aden Duale ameweza kutuambia kwamba William Ruto ataenda kudeal na wale ambao waliweza kuelekea state, yani Bomas of Kenya, kubadilisha matokeo. Automatically, definitely, utafikiria nini mpenzi mtazamaji? Okay, hata kana kwamba maybe ni ndege liliweza kumuangusha Francis Omondi Ogola, maybe ile ndege iliweza kupata itilafu ya kimitambo, kitu cha kwanza kabisa ambacho wananchi watafikiria ni kwamba serikali hii iko behind this. Wakenya watasema kwamba okay, serikali ni kana kwamba iliweza kuwapea ama iliweza kumpea Francis Omondi Ogola cheo wakiwa na nia kwamba watakuja kumtoa. Automatically hicho ndicho kitu ambacho Wakenya watasema. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Na mbona kipindi ambapo mtu yuko hai hamwezi mkamsifu, kipindi ambapo ameweza kufariki ndipo kipindi ambapo mnamsifu, lakini kipindi ambapo alikuwa hai hamwezi mkamsifu? Na nielewa mpenzi mtazamaji. William Ruto mwenye alikuwa anasema he had some issues with the military boss Francis Ogola, baada ya kuweza kufariki na baada ya kuweza kuelekea nyumbani kwake kuwafariji familia zake upande wa Nairobi, Ruto aliweza kuandika hivi: I'm proud I appointed General Ogola the Chief of Defense Forces. He deserved it. Condoled with the family of General Ogola. Nasikia mtazamaji wangu sasa hivi anatuambia kwamba eti aliweza, yani aliweza, anaridhika kwamba aliweza kumchagua mtu ambaye anaitwa former military boss bwana Francis Omondi Ogola. Hata kipindi kile viongozi ambao walikuwa mamlakani walikuwa na mkashifu Francis Omondi Ogola, but sasa hivi ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua na yeye anamsifia. Mbona sisi wa Kenya tuko na hulka kwamba kipindi ambapo mtu yuko hai hatuwezi tukamsifu, tunamkashifu, lakini akifariki mpaka wale ambao walikuwa wanamkashifu wanamumiminia sifa kedekede. Angalia kama Rigathi Gachagua kipindi ambapo waliweza kuelekea na Ruto upande wa nyumbani mwake Francis Ogola, waliweza kuandika hivi: Chief of Defense Forces General Francis Omondi Ogola was a gifted man who executed duties with absolute result and utmost diligence, marked with precise proficiency and unqualified professionalism. A strong and focused team leader, General Ogola blended his hard work with previous humor and honor, attributes that endured him to the men and women who he led in gallantly protecting and sanctity of the borders of our nation. We owe it to him. This
evening, I joined President Ruto in condoling with the general's family, friends, and relatives at his home in Nairobi. May you be comforted in the name of our Lord. Kipindi ambapo alikuwa hai, hatukukua tunamsifu. Kipindi ambapo ameweza kuaga dunia, ndio tunamumiminia sifa kede kede. Wakenya, tutawacha lini tabia ya kuweza kukashifu mtu kipindi ambapo ako hai, lakini akifariki, ndipo kipindi ambapo tunamkashifu. Okay. Oscar Sudi, mwenye alikuwa, anamkashifu Francis Ogola, eti kwamba anafaa kuondolewa kwa kile cheo. Yeye sasa hivi ndiye anamsifu Francis Ogola. Oscar Sudi aliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii baada ya Babu Owino kuweza kuuliza maswali mazito. Hiyo kanda tuliweza kuiangazia hapa. But Oscar Sudi akajishuku, akaje kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba there were no rankles in military. Anasema kwamba hapakukuweko na utafauti wowote upande wa military. Nani alimuuliza eti kwamba kulikuweko na utafauti? Automatically Wakenya wata conclude vile hata mimi na conclude, venye hata wewe una conclude. From the first time, it seems that they did not like Francis Omondi Ogola. And that's why Mr. Uhuru Kenyatta, once upon a time, aliweza kusema hivi. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku ingine fulani ndio huyo ameenda. So kila mtu pahali alipo, fungua macho na ufikirie. Watazamaji, wacha tu nikuulize hivi. Kutoka kwa hii kanda ya Oscar Sudi, kutoka kwa haya maneno ambayo Rais William Ruto aliweza kuyanena, pamoja na kutoka kwa maneno yake Adendwale, what is your conclusion? Ningeomba niweza kupata mawazo yako kupitia kwa kitengo cha commenting section.